Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Kuwa nawe siachi, hata waseme nini siachi. Baby siachi. Sasa mimi nasema mwenyewe naweza kuambia wife. Na ulipoanza gospel na ukaoa. Yani ulipokuwa mpendwa tu hapo na ukaoa hapo immediately kwa sababu hiyo muziki una changamoto nyingi. Lini tunamwona hata kwenye uchungaji? Japo nilisema mwisho. Kwanza kule nilifanya vizuri na huku pia nafanya vizuri, lakini mimi huwa nawaambia watu kwamba kila siku wakati wa Mungu ukifika hauwezi ukamuescape. Ongea na Sauda kila Jumamosi na Jumapili saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.